hivyo wengi wao na tunavyoshauriwa ni muhimu sana kuuza katika masoko kuliko zamani ambako wachimbaji wadogo wengi walikuwa wanaibiwa bei kwa sababu walikuwa wafahamu. Sasa hivi bei ya dhahabu mchimbaji anauza kwa kuamua na kwa kuangalia bei ambayo inatolewa kila siku na Benki Kuu kwamba leo soko la dunia liko hivi, kwa ndani tutakuwa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunafanya. Lakini pia nishukuru serikali ya Tanzania kwa sababu imejaribu kufocus zaidi ama kuangalia zaidi kuone na wawezesha wa Tanzania kwa kuwapa elimu na kumiliki madini wao wenyewe. Lakini pia haikuweka ukuta kwa wachimbaji wakubwa ambao wana mitaji wameweza kuja hapa na kuhitaji maeneo ya kuchimba. Lakini mimi nizungumzie kwa wachimbaji wadogo kwamba pia tunashirikiana vyema na wachimbaji wakubwa walioko hususan mgodi wa GGM ambao mimi binafsi tumeshirikiana nao sana. Na ninasema hivyo ni kwamba binafsi kama Hainga nimeanzisha kampuni ambayo inajulikana kwa jina Golden Hainga tangu mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 4, ambao pia itafanya shughuli nyingi za kibiashara na za kiuchumi, lakini mojawapo ni kuendesha shughuli za uchimbaji, utafiti, uuzaji madini na kadhalika. Kwa sasa nimejaribu kuwaegemea zaidi katika shughuli za uchimbaji, lakini pili, nimeshafanya utafiti wa awali katika maeneo ninayochimba ambao taarifa yao ninayo hapa. Nategemea kufanya drilling kwa maana ya kuchoronga kupata miamba, na nategemea kukutana na STAMICO, wanazo mashine kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Ndio Mheshimiwa Rais amejaribu kutusaidia, Mama Samia amejaribu kuwasaidia kuwawezesha wachimbaji wadogo wasichimbe tu kwa mazoea, lakini wachimbe kwa ajili ya kuboresha kazi zao, lakini kuinua vipato vyao, vipato vya jamii na wazunguka, lakini pia kwa taifa. Binafsi uchimbaji wangu nauweka wazi kwa sababu kila siku tunafanya documentary nao mabinti ambao wapo hapa na wengine wako kule mgodini, ambao kila siku data za uchimbaji, matumizi ya kila siku masaa 24 zinaletwa makao makuu ya kampuni yangu ambao wana document na taarifa zote ziko wazi. Nimeanzisha kampuni hii lakini pengine kusaidiana na wachimbaji wenzangu, na nimeanzisha miradi ambayo mingine tayari ninataka kufanya kazi ya biashara ya kuuza chokaa kwa ajili ya hizi battery plant. Lakini pia nimeshauriwa na Sanadini kupitia ofisi yao ya Geita kwamba kwa sababu miamba yangu niko chini karibu 1500 na karibia 1500 underground mining, na wameshauri kwa sababu wewe unalipua kila siku, ni vyema uwe na magazine yako binafsi. Nitaiona iko pale na jengo kwa kutimiza hayo masharti. Lakini pia ni wiki mbili zilizopita nilikuwa nimealikwa na mkemia mkuu Morogoro kwa ajili ya kupata uelewa semina ambayo ilitushirikisha wauzaji, wasambazaji, waagizaji toka nje wa kemikali aina ya cyanide, na walinialika kama mdau. Kwa hiyo nimehudhuria hiyo semina. Kwa Nyarugusu tunashirikiana vizuri kata ya Nyarugusu kwa viongozi mbalimbali, na kama mtaona hapa hii barabara nimejaribu kutengeneza mimi, ilikuwa haiwezi kupitika. Nimetumia pesa ya kampuni kwa ajili ya kuboresha kwa ajili ya shughuli zangu, lakini pia kwa jamii nyingine ambayo iko hapa kijijini. Lakini pia kwa kurudisha ile ambayo tunasema tunarudisha tunachokipata kwa jamii. Kuna shule inaitwa Sekondari ya Dhahabu hapa Nyarugusu, iko kata ya Nyarugusu. Bahati nzuri mimi ni board member wa hiyo board. Kutokana na upungufu wa walimu, tulizungumza na mwalimu mkuu ambaye toka Januari anajaribu kuwapa posho, sio mishahara, lakini anajaribu kuwapa. Nilimueleza kwamba ni vizuri akatafuta walimu wawili. Kwa hiyo gharama zao za kuishi, kupanga chumba, vyombo na kadhalika, tangu mwaka jana natimiza hiyo. Lakini pili, tuna hospitali yetu RC ya Roman Catholic, wameanzisha mama na mtoto, na Mheshimiwa Waziri kupitia TAMISEMI Dr. Jafar alikuja kama mgeni rasmi. Kwa hiyo nimejaribu kuomba pale, nimetoa michango nadhani mara 2 mara 3, na kwa mara ya mwisho nimetoa juzi kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, sio peke yangu, lakini pamoja na watu wengine tunashirikiana kama wachimbaji. Tunajua ni wajibu wetu. Hapa nilipo tumezungumza na kituo cha afya cha Nyarugusu na daktari wa pale kuja kutrain, ametrain. Tunataka tuwe na usalama mgodini na walituagiza tufanye nini. Kwa hiyo tunatumia kumpongeza kwamba ameendelea kututambua wachimbaji wadogo, na ni mwaka juzi tu ametoa hizi mashine za kufanya drilling ambazo kwa Geita ziko hapa Rumgasa kituo. Lakini pili,
akaona zile mashine hazitoshi, ameongeza mashine zingine. Hiyo ni kuonyesha kwamba yuko na nia kiasi gani kwa wachimbaji wadogo na hasa wa Tanzania. Zipo mashine kwa gharama nafuu, ni kama bure. Lakini pia ninajua ana juhudi za kuwasaidia wachimbaji wadogo kupitia Tume ya Madini, lakini kupitia matamko yake, na unamsikiliza kama kiongozi kwamba ile lugha anayoitoa ni ya dhamira ya kweli. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wasiogope, tunaye rais ambaye anatujali sisi wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ni juu yetu kuchangamkia fursa ya uchimbaji mdogo. Tutakuwa wakubwa siku moja na nchi itapaa kimaendeleo, naamini.